ebana another day another story mi naitwa updata wako Presenta ali your entertainment pa yene Mr special kwa sababu pia nakuletea stories zote special ambazo zinajiri hapa afrika mashariki shukran za dhati kwa yote ambaye anazidi kunifuatilia katika mitandao yangu yote ya kijamii inakuwaga ni presenter ali na leo nitakuwa nazungumzia story moja ambayo imejiri baada ya harusi yake e, mtu mzima Boy, e, CEO and founder Gang baada ya kuondoka wcb inaonekana kitu cha kwanza kikubwa ambacho aliamua kufanya ni kufunga ndoa na mpenzi wake kwa jina la sara ndoa ambayo ilinoga sana na ndoa ambayo kama bado haujaifuatilia unaweza ukaicheki channel ya kwangu unaweza lakini kamili ambayo metokea ni kwamba zamaradi mketema ambaye anakuwa ni mojawapo figures pale tanzania aliweza akaingia katika mtandao wake wa instagram kwa ajili ya kuzungumzia swala nzima au issue nzima ya harusi yake harmonize ndeso tz na kupitia ukurasa wake wa instagram zamaradi aliandika post moja kali post moja ambayo ilikuwa refu tena sana na ilisema hivi klasi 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 kuna kitu kimoja kimenivutia sana kwako siku ya jana kwa nafasi na heshima kubwa ulio nayo kwa sasa ungeweza kukusanya watu wa kila aina kutoka sehemu tofauti kuanzia viongozi wa serikali wasanii na wengi mnaoishi vizuri na kuheshimiana kama ambavyo umekuwa ukifanya siku zote na watu wakajaa lakini ukaona usherehekee kwa utofauti kabisa kitendo chako cha kukusanya wenzio uliocheza nao utotoni na kusoma nao kutoka kijijini kuwaleta serena kwa ajili tu ya kujumuika kwenye siku yako kubwa ni jambo kubwa mno na angalau nimepata moja ya siri ya kwa nini unakubalika kwenu kwa kuwa haujakataa maana kuna msemo wanasema manabii hakubaliki kwao ila kwako imekuwa tofauti sana wamakonde wote wanajivunia wewe na umekuwa mmoja kati ya manabii wachache wanaokubalika kwao nina uhakika haijaja tu maana sidhani kama wewe ni makonde wa kwanza kuimba ila umeitengeneza kutokana na lifestyle yako na jinsi unavyoipeperusha bendera yenu kwa fahari kubwa umenimpress sana sana na labda nikuambie kitu kimoja usiruhusu umaarufu ukakuoteshe mapembe Humbleness ni kila kitu kumbuka hakuna anayeweza peke yake kila mtu kuna mkono uliowahi kumshika na sisi sote tunahitaji mikono ya kutushika na mikono yenyewe ni pamoja na wale waliokuja jana ambao kwa hadhi yako ya sasa ungeweza kuona sio klasi yako tena ukaamua kudeal na mji mzima lakini uliwakumbuka na ukaamua kuwathamini kwenye siku yako kubwa mno ina maana husahau ulipotoka endelea kuheshimu kila mmoja kama ulivyo haushuki leo wala kesho mdogo wangu sana sana naona ukiwa mkubwa zaidi na umeshadhihirisha hilo na ili hilo fanya usiishie tu mkubwa kwenye kila kitu na utaona matunda yake nikutakie kila laheri na mungu akaweke wa mkono wake kwako sawasawa na mapenzi yake maana yeye ndiye anayekufahamu na aliyeruhusu yote tunayoyaona juu yako kilichofuatilia ni comments zaidi ya elfu moja za mashabiki wote lakini kikubwa zaidi ambacho harmonize aliweza kufanya ni kuingia katika comment section na akaandika thanks sister zama ndiyo story ambayo kuandalia siku ya leo ikionekana kwamba ni kitu ambacho harmonize uh, amefanya na ni kitu ambacho kimewavutia watu wengi kimewavutia viongozi kimewavutia wasanii na kitu kikubwa pia ambacho ameonyesha ni heshima kubwa kwa kufunga ndoa kama msanii kwa sababu tunajua wasanii wengi ni kitu pia ambacho huwa hawafanyi lakini pia heshima kubwa imetokea kwa jinsi alivyobeba swala zima la harusi comment section ipo wazi kila wakati usisahau kulike kushare kucomment na kusubscribe bana mi naitwa presenter ali napita nao since day one signing out